Ladies and gentlemen, we as the red team would like to issue a statement. We have been rigged out unfairly. In fact, the DJ Kalonji, has been involved in this technicality with the technical bench, with the people in his ear. Imagine. But it's okay. No weapon formed against us shall prosper. Isn't it? Wivu na maheras. Maheras of Team Red. Ngoja uone venye mtu akuji nusa nusa after ki maliza P unit. Bugu bruku. And Shaffie will get zero in this next challenge. Karaoke with Kalonji. Yeah. How are you, sir? Yeah. Introducing Shaffie and Bugu Bugu. No, Shaffie, a.k.a. Polycarp. Yeah. And Bugu Bugu, a.k.a. BN. Yes, let's do this! Kuchagua wewe, nikupende. Mama, sitaki mwingine. Usiniache, usinitende. Mama, usipende mwingine. Twende basi. Moyo wangu ni mwepesi, chapati, kanchizi, kukupenda sita chizi. Moyo wangu ni mwepesi, umekalia chapati, nikufanyie kama sita chizi. Twende Shaffie. Ati, jini. Mama yako mzuri mama, mzuri mama, mzuri mama, mzuri mama. Ati what? Sura yako mzuri mama, mzuri. Muzuri mama, Muzuri mama, sura yako muzuri mama, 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 with all the love in the house, we are leading by 20 points. And I told you, man, there's more to life than winning. Winning nicely is what makes life so DNG good. DNG amekatch, manze. Wacha akatch, manze. Round hii kwanza nataka kumpatia dawa. Wacha tuone vile wataimba leo. Tumewapeleka church. Ama tumwekele ngoma ya nimekachi my feelings. Hapana hapana. Atasema sasa hiyo ni sabotage. Wacha tumweke ile ya church. Eh, tuone kama wako na dawa. Yeah. Oh. Introducing Lady B Red Team, hey. AKA Esther wa Home and DNG. Watu wa kanisa na kuambia. Yeah. Oh, Roho Mtakatifu kutoka juu. Uko tayari, praise and worship session. Kuna dawa. Oh, hallelujah. Kuna dawa, hallelujah. Kuna dawa. Pepo ya kina Shaffie wekwe chini. Kuna dawa. Gabu wasaidiwe na Mungu. Na ya tangazia mataifa. Oh, oh, yeah. Kuna dawa na waipoke. Hallelujah. Dawa ni Yesu. Dawa ni kumpokea Yesu. Oh, oh, oh. Kuna dawa. Pokea dawa pale nyumbani. Na ya tangazia mataifa. Hallelujah. Ris. Kuna dawa na waipoke. Oh, haki ya nane. Dawa ni kumpokea Yesu. Wasi wasi yu. Oh, oh. Weka. Kuna dawa. Dawa nyunyizie kila mtu pale. Kuna dawa. Oh. Kuna dawa. Tunaimba kapela. Kuna dawa. Okay. Hey. You're supposed to sing. No, hallelujah. We're going to get a yarn in that. Yo, so ladies and gentlemen, if you're watching at home from wherever you're watching from, remember, this is Happy Hour. It happens the same way every single Friday right here on Switch TV. Team Red, Team Blue, Team Red led by DNG, Team Blue led by your very own, the Reverend Shaffie Weru. And when I say the Reverend, see you later, Kina Lady B. See you later, Sadaka. I'll see you. Anyway, it's been a good show. It's been a hectic show. I came prepared. DNG. You know what? The best has been rigged out by the technical bench, by the director, telling Kalonji what to say. What a show is that? Surely. What are you trying to say? I'm telling you there are other forces. The other forces. My demon is in me. But can I ask you something, DNG?
Did we win or not? Didn't. I don't remember. What are you talking about, my lord? We didn't have any competition, by the way. When you were chatting, that's why you guys did not prepare. Karaoke mmeshinda. Overall, umeimba vizuri. Your voice was mellow. Karaoke mmeshinda. Analeta risho kwa kanisa. Shaffie ni Muislamu ameimba vizuri, ameimba na sauti. Unajua yani ile. Ndio ameimba poa. Ameimba poa. Huyo mtu alikuwa anaimba naye hapo ndio sijui ni kitu gani. But overall, Team Blue ndio ime. Cheki. Na 10 points basically. Sawa. Yeah man. 40-30. Tumeshinda majashinda. Tumeshinda majashinda. Welcome, Karaoke Team.